Ya, tusifike hapo, uelewa andiko sawa sawa na upende mwingine. Tuishi katika pendo na Bwana wetu. Tuishi katika pendo la Bwana wetu Yesu. Na tumepata kwamba kulingana vile Biblia inavyofundisha. Kulingana vile Biblia inafundisha, mwenendo hauwezi kuokoa mtu. Mwenendo uwezi ukamuokoa mtu. Au mwenendo uwezi ukadhibitisha wokovu wa mwanadamu. Mwenendo au tabia njema haiwezi kumuokoa mtu. Kornelia alikuwa na tabia njema ya kusaidia, lakini hakuokolewa kwa hiyo. Ilipiti aiamini injili. So wokovu hauwezi mwenendo au tabia njema haiwezi kaleta wokovu katika maisha ya mtu. Mwenendo sio wokovu na wokovu sio mwenendo. Haleluya. Haleluya. Mwenendo sio wokovu na wokovu sio mwenendo. Mwanadamu anaokolewa kwa kuamini pekee na kupokea kile Mungu amefanya kwetu katika Kristo Yesu. Haleluya. Mwanadamu anafanya nini? Anaokolewa kwa kuamini pekee. Mwanadamu anaokolewa kwa kuamini pekee na kupokea kile Mungu amefanya kwetu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sasa kuzungumzia mwenendo wa muamini kama inavyofundishwa na mitume ama maandiko inavyofundisha. Ni vyema kuzungumzia mwenendo wa muamini kulingana vile maandiko inavyozungumza ama vile ambavyo mitume wamefundisha. Usianze kuzungumzia mwenendo wa muamini na yeye kupoteza wokovu. Kwamba mwenendo wako mbaya, sasa wewe umeanguka, umemwacha Yesu ama umepackslide ama sijui sasa wokovu umeenda, utaenda jehanamu. Hiyo si kweli kabisa. Haleluya. Ukuachi wa roho ni dhana inayofanya tuelewe kuwa wokovu sio patiliko la moja kwa moja ama automatic. Mambo ya ukuachi wa roho. Ukuachi wa roho ni dhana inayotufanya tuelewe kuwa wokovu sio patiliko la moja kwa moja au automatic. La nini? La mtindo wa maisha au mwenendo. Nasema ukuachi wa roho ni dhana inayotufanya tuelewe kuwa wokovu sio patiliko la moja kwa moja au automatic. La mtindo wa maisha au mwenendo. Wokovu ni hali. Wokovu ni hali state. Wokovu ni hali state. Ambapo mwanadamu anaitwa kwenye haki. Wokovu ni hali ama state ambayo mwanadamu anaitwa kwenye haki. Aliyesamehewa anaitwa kwenye haki ya Mungu. Anaitwa kwenye wokovu. Anaitwa ili apewe asili ya roho, apewe asili ya baba ili awe kama baba. Maanake anakuwa amesamehewa. Anakuwa ni mtakatifu, asiye na mawaa kwa sababu ya kile Yesu amefanya. Mwanadamu anakuwa ni mtakatifu, anakuwa amesamehewa, asiye na mawaa kwa sababu ya kile Yesu amefanya, sio kile yeye amefanya. Wewe kuitwa mtakatifu, wewe kuitwa asiyekuwa na mawaa, asiyekuwa na hila, asiyekuwa na hatia mbele za Mungu, sio kwa sababu ya kile wewe umefanya, ni kwa sababu ya kile Mungu amefanya katika mwanawe. Haleluya. So wewe amini kwa hicho. Wacha kuamini kwa mwenendo wako. Wacha kuamini kwa chinzi wewe mwenyewe na kitasama. Kitasame katika Kristo. Nesa nikasema kwamba hata wewe mwenyewe kuchiangalia. Usichiangalie kwa akili zako. Usichiangalie kwa matendo. Chiangalia katika neno. Chiangalia katika Kristo. Haleluya. Hii Biblia inazungumza muamini. Kutoka Genesis mpaka Revelation, muamini yako ndani. Umbachi mpya, nyumba ya Mungu. Haleluya. Usao mpya umepebwa katika ya maandiko. Chitafute, chiangalie ndani, uchione chinzi ulivyo. Haleluya. Maana watu wengi wanachiangalia katika Adamu. Ukichiangalia katika Adamu unaona mauti. Unaona mtu ambaye hafai, unaona mtu aliyechaa laana, unaona mtu ambaye hafai kabisa, mtu ambaye sio sawa. Lakini ukichiangalia katika Kristo utaona mtakatifu, asiye na ila,
asiye na mawa, asiye na hatia. Hata hivyo Kristo ndani yetu ni sababu ya maisha ya wokovu. Kristo ndani yetu ni sababu ya maisha ya wokovu. Inatupasa kuishi kwa yeye na kwa ajili yake. Haleluya. Inatupasa kuishi kwa yeye na kwa ajili yake. Hatuishi kwa ajili yetu kwa sababu Kristo ndiye mwanzilishi wa kila kitu tulicho nacho. Kwanza Kristo alipokelewa, Kristo anapokelewa kwa imani. Kristo anapokelewa kwa imani tangu alipoweza kufufuka. Kristo alipofufuka alipokelewa kwa imani, na mpaka leo Kristo anapokelewa kwa imani. Chuya injili. Maana unapoiamini injili umemwamini Kristo. Unaamini injili inayohubiriwa. Injili inapohubiriwa unaamini, unakuwa umemkubali ama umempokea Kristo. Mwenendo wa wokovu utakuwa ni kuchilisha juu ya kweli hizi. Unapotazama mwenendo wako na wokovu wako, alafu unaona mwenendo wangu haufai, basi jua kwamba utaliwa, jua kwamba utakonga mwamba. Haleluya. Unapoangalia ninapozungumzia mwenendo, manake matendo. Unapoangalia matendo yako kwamba haya yafai mbele za Mungu, sasa mimi sistahili mbele zake, mimi sifai, jua kwamba utakonga mwamba. Utachikuta sasa vitu ambavyo unavifanya ni vitu ambavyo vimeosa, vitu ambavyo havistahili mbele zake. Mwana anapoenda mbele za baba aendangi akichitunisha. Anajua baba yake anampenda siku zote. Ujua hata mwana akikosa anajuanga baba ananipenda. Hakuna vile baba anaweza kuwa na chuki viwango vya kuniua. Haleluya. Na maandiko yanasema Mungu ni upendo, na upendo ufunika wingi wa dhambi. Haleluya. Upendo ufumilia yote. Maandiko yanasema upendo ufumilia yote. Maanake Mungu ni upendo. Upendo wa Mungu si kwa mwanadamu. Upendo wake ni upendo ambao unafumilia yote. Tusomewe 2 Corinthians chapter 3, 5, sikui. Wale wako huko wanaweza, mwenye anaona vizuri anaweza kutusomea tafadhali. 2 Corinthians chapter 3, 5. So Kristo amefanya wokovu kwa ajili yetu ama ndani yetu. Anasema, si kwamba tuatosha. Sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelefu wetu watoka kwa Mungu. Haleluya. Hii inaonyesha kwamba utoshelefu wetu sio wetu binafsi. Hii inatuonyesha kwamba utoshelefu wetu sio wetu binafsi, bali ni wa Mungu. Haleluya. Utoshelefu wetu ni wa Mungu. Hatuna utoshelefu wetu binafsi. Utoshelefu wetu watoka kwa Mungu. Tunakamilika kutoka kwake. Tumekamilishwa ndani ya Kristo. Tusomewe Roman chapter 12, 2. Warumi 12, 2. Wala musifatishe namna ya dunia hii, bali mkeuswe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Nafikia Jumapili tulisema kwamba mtu unafika mahali alafu unaanza kuika asili sio yako. Unahitaji kukeuswa ufahamu, ukeuswe nia yako. So maandiko haya yanatuonyesha kuwa muamini anapaswa kufanywa upya ufahamu wake kwa kutambua mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Kwa lugha nyingine, kama ufahamu wa muamini, haufanywi upya, ataishi kama mtu wa mwilini. Haleluya. Kama muamini ufahamu wake hauchafanywa upya, ataishi kama mtu wa mwilini. Ilihali yeye ni wa rohoni na mwenye haki wa Mungu. Wakati ufahamu wako hauchakeuswa, wakati ufahamu wako, ujua ufahamu unakeuswa kwa mafundisho yaliyo sahihi. Haleluya. Unapoendelea kufundishwa, hivyo ndivyo unaanza kuchielewa. Haleluya. Ni kama for example ukienda kufanya kazi mahali, kazi yenye ujui. Alafu unaambiwa kwamba hii kazi tutakupatia wiki, tutakupatia mwezi mmoja ufundishwe kwanza, alafu kisha shika
tutakuandika kasi. Umenipata? Sinaona sasa, maana hauna ufahamu kwa kila ambacho kinafanywa pale. Nia yako ama ufahamu wako, maybe unafahamu kitu fulani, lakini sio hicho ambacho unafundishwa ama unapaswa kujua. Sasa itakulazimu kwamba upewe muda wa kufundishwa, alafu sasa baada ya kufundishwa utakiona sawa sawa na utaanza kutenda sawa sawa. Haleluya. So muamini anahitaji hivyo, hivyo kufundishwa. Wakati ambapo tumeokoka, unajua naweza sema hivi, wokovu ni kama ndoa. Bibi na bwana. Bibi na bwana wanapokutana, utakuta kwamba bibi achawai. Ninasungumzia yule ambaye achawai olewa. Maana yule ambaye ameshawai olewa anajua mambo ya ndoa kidogo. Mtu ambaye achawai olewa, huyu ni pindi ametoka kwa wasasi. Na huyu ni nduku ametoka kwa wasasi kama nduku yetu hapa. Bila ako tu hivi senior, eh? Ako hapa. Ujia nduku ako hapa kabisa, yuko fresh kabisa. Haleluya. Wacha nikuulize nduku. Wewe unajua mambo yote kuhusu ndoa kweli? Wacha sizungumzie yale umeanza kujifunza, maana wewe ni mwebesi wa kujifunza mambo ya Mungu na unajifunza mambo ya ndoa kwa mambo ya Mungu. Sasa mimi nasungumzia wakati ambapo uchafundishwa chochote kuhusu ndoa. Wewe kabisa umetoka tu kwa mama kabisa amekulea na pindi ametoka kwa msasi tena kwa wasasi wake. Alafu mnakutana kwamba mnaoana. Kusema kweli kuna kitu mnajua kuhusu ndoa? Hawajui chochote. Manake, wakichifanya kwamba wanataka kuchitunza, wakosa kutafuta maarifa. Simuta konga mwamba. Maana kuna vitu mtaanza kufanya humu ndani ya vieleweki, alafu mutaishia kukosana kila wakati. Alafu, mtu anafika mahali anafukusa bibi. Kumba uchui kwamba kuna kufumiliana katika ndoa. Wewe miaka ambao umekaa na wasasi wako jo umefundishwa vitu vya chabu na umesoya tapia sa wasasi tu. Ama sa kwenu. Nimesha hii sema hivi, ndoa ni kama taasisi mbili. Ndoa ni kama taasisi mbili. Ukichukua taasisi ya kutengeneza stima, Kenya Power, alafu wende uiweke pamoja na taasisi ya kutengeneza pia Kenya, inaitwa Kenya Breweries. Ya Kenya Power na Kenya Breweries. Wewe ni shahidi kwamba hao watu hawezi patana kabisa, si ni kweli? Sasa wewe umewachukua umeweka pamoja waoane. Wewe unafikiria kuna kitu kitafanyika kilicho sawa kweli? Watakuwa wanasaa mausausa, wanasaa vitu ambavyo vya chapu sana. Watasaa vitu havieleweki. Nataka ila unielewe vizuri. Ukichukua Kenya Power, KBLC, na uchukue Kenya Breweries, uviweke pamoja, kila kitakacho saliwa, akita someka. Haleluya. Watasaa kitu kinaitwa kituko. Sasa unapochukua ndoa, mtu achui mambo ya ndoa, na huyu achui mambo ya ndoa, alafu hawataki kuchifunza kwa waliotangulia kwenye ndoa, watasaa vituko. Kuna vitu watafanya ambavyo havieleweki kabisa, lakini ni wanaitwa wanandoa. Si ni kweli? Hiyo haipatilishi kwamba mkipikana mkakosana hata nyinyi si wanandoa. Mtabaki tu kuwa nyinyi ni wanandoa. Narutia hivi. Ukichukua mfano mwingine, ukichukua umbwa na ng'ombe, alafu waweke pamoja unataka kusalisha. Ni nini kitasaliwa? Si ni kituko? Sasa mtu anapokuja kwa Kristo, ametoka kwa wanadamu, ametoka kwa asili ya Adamu, anaingia kwenye asili ya Mungu. Elewa kwamba asipofundishwa vitu ambavyo anavisaa bado huwa vieleweki. Haleluya. Ndio kweli mtu akaokoka leo. Nielewe vizuri.